Hello everyone, this is Owuor, Otet, doing a case study on Thika Road, especially on the use of lanes. Let us try and see what happens on these lanes. Baiskeli akiwa hapa
sasa wewe pia utaenda upende mwingine. Na hata wale wanachosoma kusema kweli, unajua kuna wale eneo la kusoma ni vizuri. Utajua kuna wale wanapokuwa nao wanaona kuna mtu kama baada hiyo ile alinda mwisho hapo na na hospitali hiyo. Wacha speed ya 50. Naona mahali hiyo mini basi ya nyuma hivyo inafuatwa na gari ya reli. Yamekumbuka na taka. Okay, anaingia mara moja. Anaona hivi ni gari ya reli. So napenda kusema ni masomo yangu ni kwa inaenda complete. Kama sasa ina rekodi. Niko na kitu cha kata. Mimi na shuti. Unaona kazi. Nikikaa chini, naanza kuona. Thank you.
Oh, now, why do I have to go to the hospital?